Kuna ile the urban areas and cities act ile ya 2019 ambayo tulipitisha katika bunge. Na wewe ukakuja uka fast track Nakuru ikapewa city status. Na wewe ukagazette Molo kama municipality. So wacha niwaambie watu wa Molo, sasa Molo ni municipality. Na wakati Molo inakuwa municipality katika kaunti yote ya Nakuru tutakuwa na taizi the only municipal kulikuwa na Naivasha na Nakuru town, sasa tutapata na Molo na Gilgil. Na mimi najua tukikuwa municipal sitaki kutoboa sana, lakini mimi najua kuna mali mingi na kuna pesa mingi tatukutia hapa. Na niko sure ile shida tuko nazo za barabara hapa, za sewer system, za mambo ya soko, that will be a problem of the past. And really thank you for that great initiative that you've done for this area. Waziri, nikimalizia, kuna pia jambo lingine hawa wakulima walinituma. Na ni jambo la fertilizer ambao huwa inatoka kwa ministry. Huwa hiyo fertilizer tunapewa pale sivyo kutu. Lakini kuna changamoto moja. Ili uziwe hiyo fertilizer ya serikali, hawa wakulima wanaitishwa title deed. Na shida, wengi hawa hawana title deed. Wengi wao kule wanafanya ukulima ni kukomboa shamba, sio yao. So ukimwambia apeleke title deed, ndiyo apate mbolea, atatoa wapi title deed. So we are really asking for indulgence from you. Wacha hawa, even if you go na lease agreement, unaonyesha kwamba mimi nimekomboa hii eka 10 ama hii eka 20, waweze kupata hiyo mambo ya fertilizer ya serikali kutoka kwa series zetu. Nikimalizia, Your Excellency, na nimepata very sad news this morning I was sharing with you. Mtoto wa class 4 kid wa hapa Kasarani amejiua. Class 4. The same family, mwezi moja uliopita, kuna msichana wa form 3 alijiua. Inakuwa kwamba, in fact, yes, I remember another case. This last week, or 2 weeks ago, kuna msichana wa hapa Kivunja. Wa pia in the early 20s, pia alijiua. Hao wawili, wasichana wawili walikuwa ni mambo ya mapenzi. And I think we have tried last, wakati hii ya COVID, tulijaribu kuita wale community leaders, tukawafanyia training ya mambo ya mental health. But it seems we need to do more. Na nafikiri kama viongozi tutabidi tukaiti chini tujulize, mwana wa class 4, akira sit down and address. I don't know how we are going to do it, but we sit down as the leadership and address these matters. But as we go there, pia mimi naomba nyinyi wazazi, na nyinyi wananchi, tukubali kwamba vena dutui dutuuraga na vena dole meri. Na kwamba ukijiua, sio kusema huko kwenye unafikiri utaenda kio kuzuri. Unaweza kuwa huko kwenye unaenda ndio kubaya kuliko huku kwenye huku. So acha kuwa na kele na haraka ya kwenda huko ambapo tunaambiwa. And we also need to take it tell our people it is okay not to be okay. Wakati unasikia huko na pressure, huko na stress, ukubali kwamba you are like that and it is okay. Baada ya kukubali hiyo, tuende tutafute attention ama msaada. Na hasa, maybe tunaweza recruit katika, maybe kwa county government, tuongezee wale counselors katika mahospitali zetu na katika mashule zetu ili wakuje kutuongea. Kwa sababu umri umeisha.